kwa covers, uh-huh. So nikakuja kwa original. Originals. Yes. Kapiga Karo. Karo is ni ya latest. Uh-huh. Ni ya latest. Kuna Karo, uh-huh. Kuna tumefanya na Babuji, uh-huh. Tumefanya na Vikiangi, uh-huh. Alieka hapa, uh-huh. Tumefanya na Amigi, tumefanya na tumefanya na Beren, ule mtoto anaitwa Jeremy msichana, Bonareli. Bonareli. Asito, uh-huh. Tumefanya kazi na watu wengi. Uh-huh. Yeah. Yes. Bado tukibaki hapo kwa covers, uh-huh. Na kwa kora covers. Uh-huh. Singe nchaye kwa vile maybe in fact ulianza na group. Uh-huh. Yes, yes, yes. Yeah, ukaanza kufanya, ukaanza na collab, uh-huh. maybe ndo zikahit hata. Uh-huh. Ndio ukakuja kufanya singles. Uh-huh. Ni gani ndo rahisi like kuwork na cover unajua already no ile beat, maybe ni kuongeza whatever, maybe kuchange lugha, kuchange tu content, yeah. Ama kukaa chini kujiundia, una prefer gani, magani ndio rahisi kwako? Right now, yeah. I prefer original because, mm-hmm. inakupatia that challenge, mm-hmm. yeah. Kwa creative, yani yes, creative, yeah. Ojenegento, mm-hmm. kere different ikia bantu baranje na le bantu batanya kuiwanda anda bantu batanya kuiwanda, and then kwa makanyoranga bono abana abakurunsa bake, yeah. Baansire kokopia, mm-hmm. kiri okora, yeah. You see okoranga kumbe egento ngokora ngo ngebwate impact na nabantu bame appreciate, yeah. Yeah, so ninganje tekokora originals, mm-hmm. singe njongo koere that challenge na, mm-hmm. ngai creativity ya ikerete, mm-hmm.